EFM. Leo ni siku njema sana msikilizaji, na mimi naamini kwamba wewe umzima wa afya pia. Popote pale unaposikiliza EFM, karibu sana. Mimi naitwa Veronica Franki, na tunapata nafasi ya kusogea mbele zaidi ikiwa ni muendelezo wa mkasa ambao tumeanza jana tu. Na huyu ni ndugu yetu anaitwa Esther. Esther ni Mtanzania mwenzetu, basi ameweza kushia haya nasi aliyoyapitia. Kumbuka Ripoti ya leo ni maisha halisi ya kweli ambayo ndugu zetu wanapitia na wanayaleta kwetu, nasi kwa uaminifu mkubwa tunakuwa tukiwakilisha kwako. Na jana katika kuanza mkasa wetu wa ndugu yetu anaitwa Esther, yako ambayo tuliweza kushia nawe, Esther akitueleza maisha ya familia na kile kikubwa zaidi ni maisha mamake ambayo anaishi baada ya kifo cha baba yao, na yeye akiwa anaendelea na masomo na mambo yote anaendelea pale, anaendelea kushia nasi kwa sababu ni mwanzo. Basi pata nafasi leo kuweza kufuatilia ikiwa ni sehemu ya pili ya mkasa wa ndugu yetu anaitwa Esther. Asante kwa Airtel Tanzania, wasanii wetu ambao wanatupa shavu, na unapata nafasi ya kusikia Ripoti ya leo kila siku. Katika maisha ambayo tunaishi katika ulimwengu, kila mmoja na safari yake kabisa. Ni vile tu tunakuwa tunazidiana, kuna yule ana mapito mazito sana, mwingine ana mapito ya kawaida. Lakini Esther analo jambo la kushia na wewe, tena zito kweli kweli, ambalo ukilisikia hakika linaweza likakufanya nawe ukajifunza kitu katika maisha ambayo unaishi sasa. Esther anazidi kutueleza yale ambayo yanaendelea katika familia yake. Esther anasema, tangu babangu amepoteza maisha na tupo na mama, hakuna kitu chochote kilichoharibika. Maisha yanaendelea tu vizuri. Siwezi kusema eti kuna gap kiasi kwamba tunapata shida au hatuendelee na masomo. La hasha. Vyote vinaenda vizuri. Lakini pale ambapo tunaona mama anaanza kuleta wanaume ndani na hatumuelewi, hiyo tunaanza kuona kama ni tatizo. Naweza nikaonekana naingilia mambo ya wazazi. Mimi kama binti sipaswi kuhoji chochote. Na hivyo ndivyo ambavyo mama alikuwa anataka. Sawa, siwezi kumuingilia mama maamuzi yake. Amesha nitambulisha kwamba huyu ni shemeji yangu. Amesha nitambulisha kwamba huyu ni babangu mdogo. Lakini babangu mdogo ni kijana mdogo, yani kwa sifa labda za kimahusiano anastahili kuwa kama na msichana kama mimi. Lakini mama huyo ndio mpenzi wake. Walikula pamoja, walitoka out pamoja, na yote haya tuliweza kuyashuhudia. Lakini kama watoto tulinyamaza kimya. Na mama hakupenda maswali ya namna hiyo. Esther anasema tuna ndugu. Ndugu wa baba wapo pia. Waliona haya yakiwa yanaendelea. Maana mama naona penzi lilimzidia. Nakumbuka siku moja wifi yake na mama. Nikizungumza hivyo tunakuwa tunaelewana, yani wifi wa mama. Aliweza kuja na kikubwa alikuwa analalamika. Na alikuwa anamlalamikia mama mwenyewe. Anasema sasa hivi watu hawakuzungumzii vizuri, na mimi nilisikia mazungumzo haya. Nakumbuka mama aliweza kumjibu, kwa hiyo wananipangia mimi niishi vipi? Lakini nakumbuka wifi yake alimwambia, umebadilika sana. Ndio maana kila mmoja anakusema ya mambo ni ya sirini. Unazidi kumleta kijana mdogo huku, ndio maana kila mmoja anazungumza. Mimi nimeshia na wewe kwa sababu wewe ni shogangu. Lakini vijana kama hawa sio vizuri kuweza kuleta nyumbani, na hapa ni familia, watoto wanavuta picha gani? Naona watoto wa kike. Nakumbuka mama alichosema, akasema jamani, ni nani ametangaza rasmi kama huyu kijana na mahusiano naye? Ina maana mimi nikiwa karibu na mtu nafanya naye shughuli zozote za kibiashara na mahusiano naye? Mazungumzo kama haya waliweza kuzungumza. Na nakumbuka yule ndugu yetu aliweza kuondoka. Na mimi nilikuwa tunamtazama mama. Nakumbuka siku ziliweza kusogea na majibu yangu ya mtihani aliweza kutoka, na mshukuru Mungu. Kwa nafasi ambayo Mungu aliweza kunipa, niliweza kufanya vizuri na nikapata shule. Na shule ambayo niliweza kupangiwa ni shule ya boarding. Kwa mimi itanipasa niweze kuondoka nyumbani na kwenda boarding. Kwa hiyo hapa nitamwacha mama pamoja na mdogo wangu. Mama aliweza kunifanyia shopping ya kila kitu ninachokihitaji.
hakukuwa na changamoto yote katika mahitaji yote na yahitaji mimi. Japo mama amechagua maisha yake yeye, na hatuwezi kumuingilia mpaka sasa hivi tulipofika. Nakumbuka wakati tunaondoka niliweza kumwaga mdogo wangu. Nilizidi kumsisitiza kuhusu swala la shule na asinifiche chochote kama kuna jambo lolote linatokea nyumbani, asinyamaze kimya, aweze kushia na mimi. Mdogo wangu akasema sawa dada, na nikamwambia nitakuwa nakuja mara kwa mara kwa ajili ya kukuona. Lazima tupambane na shule na tuweze kutimiza ndoto zetu kama ambavyo baba amekuwa akisema na mama amekuwa akisema. Basi mimi nilienda zangu shule kuendelea na masomo kama ambavyo moyo wangu una shauku siku moja niweze kufika level fulani. Nilianza mapambano ya masomo yangu. Kutokana na kuanza mwaka ule wa kwanza, yani kidato cha tano, basi nilikuwa niko busy na masomo, lakini nyakati zilipofika za likizo niliweza kurudi na kuweza kujumuika na familia. Niliporudi niliweza kumkuta mdogo wangu na nikamuuliza vipi maisha hapa nyumbani vipi. Akaniambia salama tu, hakuna tatizo lolote. Nikamwambia sawa. Kuna chochote kile ambacho unatakiwa uniambie mimi wakati sipo kimetokea? Akaniambia hamna chochote. Nikamwambia sawa. Basi mimi niliweza kujumuika na familia yangu na kuruhusu maisha mengine yaendelee pale nyumbani ya kila siku. Nakumbuka siku moja nikiwa nipo likizo, na hii nilikuwa nimekaa kama wiki moja hapa nyumbani. Niliingia katika chumba cha mdogo wangu. Mdogo wangu huyu wa kike. Nilimkuta mdogo wangu akiwa yupo analia, yani anatoa machozi. Nikafika nikamwambia kuna nini? Mbona unalia? Mdogo wangu akaniambia hapana dada. Nikamwambia yani ni nini kinakufanya unalia? Hakuweza kuniambia chochote. Sasa na mimi ni dada mkubwa, huyu ni mdogo wangu wa kike. Nikamwambia una matatizo yoyote? Kwa nini unalia? Na kwa nini mpaka inafika kipindi unajifungia chumbani unalia? Umekuwa na msongo mkubwa wa mawazo kiasi hicho mpaka unajifungia unalia? Masomo yamekuwa magumu, yamekuzidia? Au ni nini kinakufanya unalia? Lakini mdogo wangu alinijibu hamna chochote dada. Nilikasirika kwa sababu niliona ana kitu lakini hataki kuniambia. Nikamwambia sawa, mama anajua wewe kwa nini unalia? Akaniambia mimi silii. Nikamwambia ulie kati naona una machozi. Na lini umeanza kuwa mwongo? Lini umeanza kudanganya? Niambie lini umeanza kudanganya mdogo wangu? Mdogo wangu akanyamaza kimya, yani kutokutaka kuniambia chochote. Lakini mimi nilifungua mlango kwa ghafla nimkuta mdogo wangu anatokwa na machozi. Lakini anaonekana hataki kuniambia chochote. Nikamwambia mimi naenda kuzungumza na mama. Nijue nini ambacho kinakufanya unalia. Akaniambia nenda kamwambie kwa sababu mimi silii, hayo machozi unaosema mimi sijui, mimi silii mbona? Mdogo wangu kwa jinsi ambavyo tumeishi, yani jambo lolote yani waga anasema, hana gasiri. Yani ina maana mpaka analia ina maana kuna kitu kinamsumbua. Nakumbuka nikakaa naye kwa upendo nikamwambia mdogo wangu mimi ni dada yako. Utakiwa kunificha kitu chochote kile. Kama kuna kitu kizuri, kuna kitu kibaya niambie. Utakaponiambia mimi dada yako niko hapa kwa ajili ya kufanyaje? Ya kukusaidia. Inawezekana mama amekuwa busy, labda umekuwa ukikaa mpweke. Lakini unajua na mimi niko shuleni kule. Na huu muda nimekuja likizo, basi ndo tunatumia kwa ajili ya familia. Lakini kama kuna shida usikae na kitu moyoni. Kama kuna mtu kakufanya jambo baya, kuna mtu amekuudhi, iwe ni kazini, iwe ni shuleni, iwe ni hapa mtaani kuna mtu amekuudhi, kuna mtu anakufanyia kitu ambacho moyo wako upendezwi nacho, niambie mdogo wangu. Mdogo wangu alinyamaza kimya na kuto kunijibu chochote. Niliweza kumwacha kwa sababu alionekana amedhamiria kutokuniambia chochote.
kama dada niliweza kuliwaza hilo kwa sababu sijui nini hasa ambacho kinamsumbua mdogo wangu. Lakini nakumbuka siku hiyo ilipita. Ikafuata siku nyingine. Lakini sasa tunaanza kumuona mdogo wangu yuko na mabadiliko. Yaani ninavomjua na jinsi ambavyo nimekuja hapa nyumbani kwa ghafla, sikuwa nimeona hizo changes hizo zote. Lakini pale ambapo nilimuona mdogo wangu analia na nikamuuliza na akanijibu na kuweka mkazo kuto kuniambia chochote, kwa nilivyoanza kufikiria, nilivyoanza sasa kufuatilia, ndo nikaona kama mdogo wangu ana mabadiliko. Nyakati hizo mimi nipo form 5, mdogo wangu yeye yuko shule ya msingi, na hapo mdogo wangu alikuwa yuko darasa la 6. Unaona jinsi ambavyo tumepishana madarasa, yeye yuko darasa la 6. Kwa hiyo yuko na yeye yuko busy kweli kweli na masomo, kwa sababu anaenda kuingia kidato, anaenda kuingia darasa la 7. Unajua kuna ukuaji wa watoto ambao wanakuwa wakishafika level hizo. Niliona ni kawaida katika ukuaji wake, hata sikuweza kupata shida yoyote ile wala mawazo yote yale. Lakini nikaanza kumuona mdogo wangu kuna muda kama anakana kuwa na mawazo, anawaza kweli kweli, baadaye yani anachangamka, yani kama ni mtu ambaye yuko kwenye dimbwi zito la mawazo, lakini ni mdogo. Yani ni mdogo kwa kiumri, ni mdogo. Nakumbuka nilimuuliza mama, mbona naona kama mtoto amekuwa na mawazo sana, wewe hujafuatilia hilo? Mama kaniambia, mbona iko kawaida, hayo mawazo umekuja kumuona wewe ulivotoka huko shule. Unataka kusema nini? Na maana waga anakaa mpweke? Hapana, yuko sawa, wewe tu. Na huyu sasa hivi anakuwa anapata muda wa kujisomea, anakuwa yuko busy. Ndivyo mama alivyonijibu. Nakumbuka nikamwambia mama sawa. Lakini sikuacha kuendelea kufuatilia mdogo wangu. Macho kwa macho angalau nigundue chochote, labda kuna kitu nisichokijua. Lakini huwezi amini, katika kufuatilia, katika kumuuliza mdogo wangu asubuhi, mchana, jioni, hakuna alichoniambia chochote. Kwa nini siku zile alikuwa anatoa machozi? Kwa nini alikuwa analia siku ile? Hakuweza kuniambia. Lakini mama yule mwanaume ambaye yuko naye kwa kipindi ambacho mimi nimekuja huku likizo hii ya form 5, sikuwa namuona mara kwa mara. Yule kijana anaitwa Abdul, sikuwa namuona mara kwa mara. Hata nikaweza kuuliza, na swali hili niliweza kumuuliza mdogo wangu, huyu Abdul squeeze haji mara kwa mara? Nakumbuka mdogo wangu akaniambia, unamzungumzia ba mdogo? Nikamwambia huyo majina yote yake, squeeze haji mara kwa mara, naona kama anakuja kwa kudonoa. Akaniambia squeeze haji sana kama zamani. Nikamwambia ha, natamani hata asije kabisa. Tuliongea hivyo, na ni kweli mimi toka nimefika hapa sio ni mtu namuona mara kwa mara. Akija labda anakuja kumdrop mama, anaondoka na gari, na kama nilivyokuambia hizi ni mali ambazo baba alikuwa ametuachia. Anatuambia maneno haya ndugu yetu, rafiki yetu, anaitwa Esther. Napenda nipate la unafasi, nipate kusema nanyi kidogo. Ah jamaa, FM ninayoipenda. Hakika redio nyingine sijaziona, nimeona leo bora niwaambie. Uwenda labda nanyi mtaisikiliza mkiwa nyumbani au kwenye gari. O jamaa, FM ninayoipenda. FM kidogo tu. Haya yote anatueleza ndugu yetu, rafiki yetu, anaitwa Esther, katika ripoti ya leo hapa EFM. Moja kati ya mkasa ambao umebeba mafundisho makubwa sana, na hasa unapoendelea kufuatilia kila siku, na leo ikiwa ni siku ya pili tu toka tumeanza mkasa wetu, na ndugu yetu Esther akiendelea kutujuza haya hatua kwa hatua katika safari ya maisha yake. Esther anasema, nakumbuka katika haya ambayo bado yalikuwa kwa kichwani mwangu kabla hata muda wa likizo hujafika, niliweza kushia na rafiki yangu mmoja.
Nikamwambia hivi unamjua huyu mdogo wangu huyu wa kike? Anamfahamu. Nikamueleza jinsi ambavyo nimkuta katika hali ya majonzi. Na nimemkuta kama mtu ana mabadiliko, yani sio kama yule mdogo wangu yule akupenda kwa close na mimi na nini, yani kama ni mtu anajihamihami, anajifanya yuko bize bize sana. Niliweza kushare naye hayo. Nakumbuka sentence moja aliniambia. Akaniambia ni vyema ukawa karibu sana na mdogo wako. Pengine kuna vitu vinavyoendelea vya chini chini wewe usivyovifahamu. Ni vyema ukafuatilia sana. Nikamwambia kwa mfano kama vitu gani? Akasema sasa uweze kumfuatilia, watoto wanaweza wakawa wameambiwa usimwambie mtu kitu fulani, labda anaweza kanapewa zawadi au kuna vitu anaweza kanafanyiwa afurahi. Lakini kwa sababu anapewa zawadi na ameambiwa usiseme, ukisema itakuwa moja mbili tatu. Nikamwambia lakini huyu ana uwezo wa kuzungumza kwa sababu yuko darasa la 6. Akasema sasa inabidi uwe karibu naye. Kama umemwona na mabadiliko ni vyema ukafuatilia. Na kama mama anakuwa yuko busy ni vyema ukafuatilia mtoto ana matatizo gani. Sawa sawa. Tulizungumza hayo katika kuendelea kutaka hata ushauri kwa mtu. Basi nakumbuka niliweza kumwita mdogo wangu kwa mara nyingine tena. Nilimkumbusha mambo mengi ambayo baba amekuwa akituimiza nayo. Na hasa baba ambavyo alikuwa anapenda sana mdogo wangu aweze kusoma na mimi niweze kusoma. Na kituambia elimu ndio kila kitu. Kwa nilimkumbusha story ambazo baba amekuwa akipiga pamoja nasi. Lakini sikuishia hapo. Nikamwambia mdogo wangu niweka katika wakati mgumu uweze ukadhani. Kuna mule anatamani zaidi kushike nikupige. Lakini sidhani kama kukupiga inaweza ikasaidia. Naomba uniambie. Naomba uniambie una tatizo gani? Kwa nini umekuwa hivyo? Kuna mtu anakutishia? Kuna mtu anakufanyia matendo mabaya? Nikiwa nipo nazungumza na mdogo wangu ana kwa ana. Nikamwambia usiponiambia mimi utamwambia nani? Nani utaweza kumueleza hayo ambayo yamejaa moyoni mwako? Niambie mimi dada yako. Ikiwezekana hata mimi naweza nikatoka boarding nikaja nikakaa hapa. Nilipozungumza sentence hii nakumbuka mdogo wangu akaniambia, kwa nini hujafanya hivyo toka siku zote na mpaka uje ufanye hivyo sasa hivi? Nikamwambia unamaanisha nini? Ukiniambia mimi kwamba nisisome boarding nije nikae na wewe kwa ajili ya kukupa company, kwa ajili ya shule na kila kitu. Nitaacha ile shule na atakuja nitasoma shule kwenda na kurudi. Niambie kuna tatizo gani? Nakumbuka mdogo wangu akaniambia, dada unaweza kweli kuja na kukaa na mimi? Nikamwambia ndio. Naweza na tukakaa pamoja. Akaniambia kweli unaweza ukaacha kusoma boarding ukaja kukaa na mimi? Akanisisitiza mara zaidi. Nikamwambia mdogo wangu naweza kabisa mimi kuacha kila kitu kwa ajili yako. Lakini sasa niambie kuna shida gani? Lakini nakumbuka mdogo wangu aliniambia kama kweli kabisa naweza mimi nikaacha kusoma boarding nikaja, basi yeye atanieleza. Nikamwambia si unieleze mdogo wangu, nieleze. Akaniambia siwezi kukueleza ukiwa mbali na mimi. Nikamwambia mdogo wangu ni nini si unieleze, nieleze kwa sababu hapa mimi sitalala usingizi. Nakumbuka mdogo wangu akaniambia siku nikikwambia ina maana ni siku ambayo utaniahidi utalala na mimi, na tukilala hapo na mimi ina maana hautaondoka, tutabaki wote, kwa sababu siwezi kukwambia kama utaenda mbali na mimi. Unajua maneno ambayo ananiambia mdogo wangu yakanipa huzuni. Ndio nimeenda boarding, si yuko nyuma nini kilichoendelea. Lakini mazingira nilikuwa nimeacha kama ambavyo nimeweza kukueleza. Nikamwambia mdogo wangu mimi kwako wewe ninaweza nikafanya kila kitu. Niambie mdogo wangu, nikambembeleza sana aniambie. Lakini mdogo wangu alianza kulia. Alilia kutoka na machozi, lakini hakuweza kuniambia. Mdogo wangu hakuweza kuniambia, kaniambia niambie nitakwambia mpaka siku utakaponiambia sasa umekuja na unasoma hapa. Ndio nitakwambia, huku akiwa analia. Kama dada na maisha ambayo tunaishi, huyu ni mdogo wangu.
nili note kuna tatizo, tena inawezekana tatizo kubwa ambalo linamtesa mdogo wangu, linamjeruhi. Na mimi niko shule na mama yuko busy na biashara. Lakini nini hasa ambacho kinamsonga mdogo wangu? Mimi sijui. Ni kama wewe ambavyo unaweza ukaishi hapo nyumbani, una mdogo wako uko busy, hujui chochote kinachoendelea. Kumbe mdogo wako ndani ya moyo wake ana vitu vizito, na pengine anahofia kuvizungumza. Anahofia na nini kinachomhofisha ni nini? Unakuwa hujui kwa nini anaogopa. Nilijikuta na mimi nalia kwa uchungu sana. Na akaniambia usimwambie mama hiki kitu nimekwambia. Nikamwambia nisimwambie mama. Kwa nini simwambie mama? Mama anapaswa kujua. Akaniambia usimwambie mama, na ukiendelea kusema utamwambia sitakwambia chochote. Niliogopa sana. Nikahisi kutetemeka. Mdogo wangu hataki kusema, kinywa chake hakifungui kutamka chochote kilichojaa moyo wake. Nikamwambia mdogo wangu, mimi ninaanza kufuatilia taratibu za uhamisho, nitakuja kusoma hapa. Natafuta shule nzuri. Nitakuja kusoma hapa. Lakini niahidi kama ulivyoniambia, utanieleza. Kwa sababu sitaondoka kuanzia sasa. Taratibu hizo zitafanyika huko, watu watanisaidia. Koniambie, lakini akaniambia mpaka siku atakaponiona nimevaa uniform naenda shule, kwenye hiyo shule hapa hapa ya kwenda na kurudi. Nilipata hasira, nililia, lakini ilibidi nitulie. Nakumbuka mtu niliweza kumshirikisha, nilimshirikisha rafiki yangu. Nikamwambia kama tulivyoongea siku zile, ni kweli nimeongea na mdogo wangu kiundani. Sio ile kijujuu. Nimeongea kiundani, mdogo wangu ametoka na machozi. Nikamweleza kile mdogo wangu alichoniambia. Akaniambia, si unaona nilikwambia? Unajua katika jamii zetu tunakuwa tunaishi na wadogo zetu na ndugu zetu. Lakini kuna muda wanaweza kuwa wanapita kwenye vitisho, wanapita kwenye mambo mabaya wanayofanyiwa. Lakini hawawezi kusema, wanabaki nayo moyoni. Na wengine mpaka wanafika katika hali mbaya ya vitisho, ya manyanyaso yasiyo kuwa ya kawaida. Lakini hawawezi kusema. Kwa sababu tunakuwa wakati mwingine tunaona mambo ni ya kawaida. Na akaniambia, yani kwa mfano, Esther, inatakiwa uwe karibu na mdogo wako ilivyo isivyo kwa kawaida. Uhakikishe unakuwa karibu naye. Inawezekana ni mtoto ambaye mmeacha gap. Watu wabaya wameingia. Na anatamani kujinasua, lakini unakuta anahofia. Nikamwambia, lakini kitu kimoja ambacho kinanisikitisha, ananiambia nisimwambie mama chochote. Na nikimwambia mama, basi hata niambia chochote hata siku moja. Sendesi hata yeye pia iliweza kumshangaza. Lakini akaniambia, mimi naamini mpaka mdogo wako anazungumza haya, embu fanya kama kuna uwezekano. Najua shule hii unaipenda, lakini fanya kwa ajili ya mdogo wako. Mamako anao uwezo, zungumza na mamako ili uwe karibu na mdogo wako. Unaweza ukajikuta unaokoa maisha mdogo wako kuliko kupuuzia na kusema atajijua mama si yupo. Embu fuatilia haya maendeleo ya mdogo wako. Tuliweza kushauriana. Na mimi nikalibeba hilo. Na niliweza kumwambia mama. Nilimwambia mama, mama nimefikiria kwa undani zaidi. Nafikiri natakiwa kurudi hapa nyumbani. Nifanye masomo yangu ya kwenda na kurudi. Lakini mama akasema, kwa nini? Umefika umri wa kujiamlia? Yaani wewe unalala, unaamka, una mawazo mapya, kwa hiyo unachotaka ni kile ambacho unakisema? Hapana. Naomba urudi shule. Yaani niende kule boarding. Yaani kama na sababu za msingi ni zimention hapo. Lakini yeye hawezi kunisikiliza tu eti nimekurupuka. Sitaki kwenda shule huko boarding, nataka day. Anasema hamna kitu kama hicho. Usinipelekeshe. Inafika kipindi unaona utaki shule, acha. Lakini siwezi kufanya upuzi kama huu hata siku moja. Unakuja tu unaniambia simple tu kwamba mimi nataka niende nisome masomo ya day, si boarding. Unahisi naweza nikakubali kirahisi hivyo pasipo sababu za msingi? Mama alinikatalia hoja yangu. Na mimi nataka nikae karibu na mdogo wangu kwa sababu sijui nini ambacho anapitia. Mama alipokataa nikajiona, sasa inakuwaje, nafanya nini sasa?
Esther anasema, nikamwambia mdogo wangu, nitakamilisha hilo, kwa sababu alisikia mama akiwa anakataa. Na yeye alisema, nilijua tu mnataka mniache mimi peke yangu, nilijua tu. His sentence mdogo wangu alizungumza. Nikamwambia, mimi sitakuacha tena. Nilikuacha awamu ile, lakini sasa hivi sitakuacha tena. Nitasoma hapa hapa, na nitasoma hapa hapa kwa ajili yako. Mama amekataa, haina shida, najua ni leo. Lakini mdogo wangu, nikwambie, nitakuwa tayari hata kuahirisha mwaka wa masomo kwa ajili yako. Mimi niko tayari kwako kwa kila kitu, unajua. Sema wewe huko tayari kwangu kwa kitu chote. Ndio maana huwezi kuniambia kitu ambacho kinanisumbua mimi kwenye akili yangu. Nakumbuka mdogo wangu aliniambia turejee kwenye hadi tuliopeana. Nitakueleza vyote, lakini mpaka niwe karibu na wewe. Nikiwa karibu na wewe nitakueleza vyote. Vyote nitakueleza. Unajua ni mdogo wangu. Unaweza ukatamani uchukue fimbo umpige ni mpaka akili aseme yeye mwenyewe, yani aseme yeye mwenyewe. Unaweza ukatamani hivyo. Kwa sababu kuongea anaweza, lakini anasema masharti ambayo yanaweza kuwa na changamoto pia katika kufikia kwenye hayo. Na Esther anasema, lakini nilienda kuzungumza na mama tena. Nikamwambia, mama, nahitaji kusoma day. Nahitaji kuwa hapa nyumbani. Na mama akaniambia, kwa nini unahitaji kuwa hapa nyumbani? Akati natakiwa upate muda wa kuweza kujisomea. Na ile shule ni nzuri. Kwa nini uje usome hapa day? Haiwezekani, na hiyo kitu futa. Mama aliendelea kushikilia msimamo wake. Na huku namwazia mdogo wangu, na muda umefika sasa natakiwa nirudi shule. Nizaje kuondoka katika mazingira haya? Haya, natueleza ndugu yetu, rafiki yetu anaitwa